Wenzangu, kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Kuna jambo moja ambalo ningelipenda nizungumzie. La kwanza, kuna huyo mbunge wetu ambaye ameondoka sasa hivi. Ningelipenda nimpashe kwamba sio judiciary killing, ni extrajudicial killings. Kwa hivyo hapo nafikiri umeelewa vizuri kiongozi. Nikiingia kwa mada moja kwa moja, jambo moja ambalo ningelipenda kusema kwenye hizi mada ambavyo ziko hapo kwenye meza, mwanzo rais, siamini kwamba rais ana majukumu ama kwa kusema kwamba kulingana na vile Martha Karua amesema. Mimi sikubaliani na hayo, kwa sababu rais ana majukumu ya kulinda wananchi. Na kama Martha Karua ana ukweli kutokana na yale ambayo alizungumzia jana, basi ajitokeze waziwazi na peane evidence kwa kusema kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio anaenesha hii mambo ya kuua wa Kenya. Hiyo mimi nimekataa, kwa sababu kila Mkenya anafaa ajiangalie mwenyewe. Kila Mkenya ajiangalie, kwa sababu hata wewe mwenyewe mahali popote unapotembea ujiangalie, wewe ni mtu wa aina gani, mahali unapoishi unaishi na kina nani. Wakenya wengi unakuta kwamba wanaishi na majambazi katika mahali wanapoishi, lakini hawataki kupeana ripoti. Wewe unataka polisi ama unataka serikali ama huyo Ruto ambao unayosema akukujie mwenyewe mpaka nyumbani kwako ndio ujue kwamba unalindwa na serikali. Kuna vitu zingine ambavyo sisi wenyewe tunafaa tujiangalie sisi wenyewe. Hatufai kuwa tunangojea serikali. Wewe ni mwananchi. Wewe ni mzaliwa hapa nchini Kenya. Kuna mambo mengi ambayo unafaa uangalie wewe mwenyewe na ujiangalie. Namba 2, nikiongelea hii mambo ya Raila kwenda kule UAU. Mimi naona William Samoei Ruto atakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna uwezo kubwa sana Raila kupata hii kiti cha AU. Hakuna mtu yeyote ambaye ana uhakika kwamba Raila atapata kiti cha AU. Hivyo basi, ikiwa Raila Odinga atakosa hicho kiti cha AU, basi William Samoei Ruto ujipange mapema, kwa sababu hii ni njia moja ya kwenda nyumbani. Kwa hivyo ujiangalie na ujitahadhari tena sana, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wewe ni rais wetu, lakini ujue kwamba 2027, ikiwa Raila atakayekosa hii kiti cha AU, kuna uwezekano kubwa sana ya kwenda nyumbani. Hii mambo ya NASA haipo tena. Usidanganywe na mtu yoyote kwamba kuna NASA. NASA haipo tena, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga tayari amejiunga na serikali. Asante sana wenzangu.